aí, ó. Juí. Cheguei. Nós andamos pega a garagem. Hã? Nós pegamos a garagem. Nós andamos pega a garagem. É garagem do Cidadão. Sani, nem. Garagem do Cidadão, vamos aí. Ela não pega na minha vida. Ela não pega na minha vida. É. Pegue assim, moco, peleco. Vinha como teja, bora. Sala, calma, como teja, menino, Nico, bro. Cheque, cheque. Não parei de pensar em mim, não tá com a maldade. Sala, se ele vem a minha tatu, vai. Minha tatu, meu cabelo, dá uma chuca que tinha, pô. Vamos lá, Jua. Ele tem um negócio. Não negócio, pô. Calma, eles vamos aí. Lidau, na kamu daki, dia ni oi, tembea wingi. Sao na take advantage, eh? Advantage ni? Sao, mia tano, tole basi. We, mzai, nini nusiki? Mimi na nakubeba wendo na nibeba. Mia tano, hapa. Mimi na nakubeba wendo na nibeba. Nime kubia ni lidau? Lidau, naishuki chini hapo. Iyo mia tano yako, jibebe nayo, mzai. Lidau. Lidau, mzai, naishuki. Tuende, tuende. Tuende. Lidau, tuende. Kwa hapi, sulete. Kwa nisi? Unalipa kwa hapi, tuende. Suna pata kaji mwapa. Unapatika kazi, miuja ni patika kazi hata siku moja. Patio dao. Patio dao, before tuende, mzai. Sina kulipa tukifika gara. Wewe. Sawa. Kama unataka kujibeba mzai. Pate dao. Ni dao. Ha. Kani katwanda bwana. Unafanya vinyana nini? Unajua? Sawa, twende. Pia, pia nipe twende ndugu. Niharakishe pia. Kwanza nisa kushika sio. Kwanza nisa kushika. Ndio mpaka. Yeah.